Ni mtu ambaye umenunua washing machine ama unafikiria kununua washing machine. Sawa, sio kitu kibaya. Ila kuna kitu leo nataka nikufundishe kuhusiana na washing machine. Washing machine zote zina filter ambayo kila baada ya wiki 6 inatakiwa kusafishwa. Lakini je, hiyo filter unaipata wapi na unaisafisha vipi? Kwa sababu usafishi tu kuna njia yake kwanza ya kuitoa katika hiyo washing machine mpaka unafikia hatua ya kuisafisha. Mimi naitwa Snash, mtu pekee ambaye nakwambia kuhusu technology kwa lugha nyepesi kabisa ya Kiswahili. # nguvu tunasema Tech in Kiswahili. Hakikisha tayari umesubscribe katika YouTube channel yetu pale ili kuwa wa kwanza kila siku kupokea notification za habari kutokea kwetu. Washing machine zote brand yoyote ile lazima kuwe na filter ambayo kila baada ya muda fulani unatakiwa kuisafisha, baada ya mwezi mmoja ama wiki 6. Sasa ukiangalia washing machine nyingi kwa mbele kuna sehemu ambayo kuna kama kamlango hivi ambapo ukipress kinafunguka, pale utakuta kuna pipe. Ile pipe inaitwa drain line. Unachotakiwa kufanya kabla haujatoa filter ile, kwanza drain line unatakiwa kuitoa. Kunakuwa na maji, unachukua ni bakuli, mwaga maji. Hakikisha kwanza umemwaga maji. Baada ya pale toa filter. Ukitoa filter, safisha popote pale, kwenye ndoo, kwenye bomba, unasafisha na maji tu, alafu then irudishe. Chukua ile drain line, ifunike na ufuniko wake, rudishia pale, funika, voila. Mambo yameisha. Ni simple. Hivi ni vitu ambavyo baadhi ya watu hawafahamu kuhusiana na washing machine. Unakuta washing machine ina miaka 2, filter je kutolewa hata siku moja. Bana, hope mpaka hapo tutakuwa umeelewa. Mimi naitwa Snash, mtu pekee ambaye nakwambia kuhusu technology kwa lugha nyepesi kabisa ya Kiswahili. # nguvu tunasema Tech in Kiswahili. Naomba nikwambie kitu. Wewe ni mtu ambaye una event sasa hivi, iwe ni harusi, iwe ni ceremony yoyote ile, una event, iwe ni music festival, una utoaji wa tuzo, unahitaji MC ambaye atakuwa zaidi ya MC, ambaye atakuwa ni host katika shughuli yako. Nipo kwa ajili yako. Inawezekana ukaona nihitaji mimi peke yangu au unahitaji full package, kwa maana ya kwamba kuwe na watu wa picha, kuwe na watu wa media, kila kitu unakihitaji, basi pia naweza nikafanya kwa ajili yako. Lakini ukinihitaji mimi tu, pia ni kitu ambacho kinawezekana cha kufanya. Check namba yangu hiyo hapo, check na mimi, niambie una event gani, itakuwa wapi, tarehe ngapi, nitakupa utaratibu mzima na kuja kufanya mapinduzi ya burudani katika event yako. Hakikisha umecheck na mimi. Mimi naitwa Snash.